Hello guys, it's your boy the Kush ndani ya Embu TV, na leo tuko hapa kwa streets, tuko kwa main gate ya Embu University, na tunataka kuuliza tu swali moja. Tunataka kujua watu watafanya nini na 1 million Kenya shilling. Sasa acha tuone venye watu wanafikiria, venye students hapo watafikiria venye wanaweza fanyia 1 million.